Carnival, Love Festival, and New Kenobia, Kenobia Festival. Kenobia, Kenobia. To the Nairobi Festival, and guess what? Andrew Kibe and Ajurikana Kakiti. Kenobia, Kenobia. Namibia, Apa, original. Andrew Kibe, Kenobia. Namibia, Apa, Kenobia. Kibe anajua. Munich interiors. Anajui kama Ganodia. Munich interiors. Sawa. Kibe unanijua. Munich interiors bana. Sawa, nakujua. Manze, Kibe ni jina kubwa manze. Nafika huku Nairobi Fest na patana na members. Actually ni wengi sana. Ni venye hakuna right the press wako. Member Andrew Kibe wamejaa meza mzima yote inasema Kenobia. Sawa. Nakibamba. Nice, come down. Sawa, sawa.